Ni nini kilitokea wakati Yanga wakifungwa goli la pili na USM Alger? Uhuru waliokuwa nao wachezaji wanne wa USM Alger ndani ya boxi la Yanga unawapa fursa kubwa ya kufanya maamuzi kwa kutulia. Yani wote hawa wanne hawakuwa kwenye pressure kabisa kutoka kwa mabeki wa Yanga, na yote kati yao angeweza kuweka kambani goli la pili katika mchezo huo. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa katika dimba la Benjamin William Mkapa, Young African wakikubali kichapo cha goli mbili kwa moja. MC Kaluta, sauti ya Mswahili. Oh, it's an absolute worldie. Well, what a moment.